Majina naitwa Christine Wamalwa. Nimesikia leo kwa vyombo vya habari Rais Uhuru Kenyatta ameenda nje safari 31. Mimi namuuliza leo ako Saudi. Nauliza Uhuru Kenyatta, wewe vile unaenda Saudia, unaishi kwa ndege, leo tunasikia huko Amerika, kesho kutwa huko Washington DC, leo huko Saudia. Hiyo safari zote zinasaidiaje mwathirika wa kansa? Hizo safari zote zinasaidiaje mtu wa chini mwenye amelala njaa? Unajua huyu Uhuru Kenyatta hajawahi lala njaa. Lakini wananchi wa Kenya wanaumia. Uchumi iko chini. Kupata tu chakula wananchi wa kule, kupata madawa, kupata kutengenezewa barabara. Akitoka Saudia, huyu president aka anarudi China kukopa tena. Tunasikia amekopa. Na hizi madeni za wananchi. Nataka kuambia Uhuru, hizo safari hazisaidii wananchi wa Kenya. Kaa chini ufanyie wa Kenya kazi. Kaa chini utengeneze cancer centers in kwa 47 counties, tengeneza kwa kila county, kwa kila county cancer center ndio utakuwa umesaidia wananchi wa Kenya. Kansa inaua watu. Kansa inaua watu. Watu wameuza mashamba. Sisi tunauza mashamba na rais anakopa pesa ya kwenda Saudi Arabia. Anaendanga Saudi Arabia kusalimia matata zetu wenye wanafanya umaidi huko. Uhuru Kenyatta, wananchi wa Kenya sisi tumeumia. Komesha hizo safari, ukae chini na Raila na Uhuru mfanye kazi. TNG family, tuko pamoja ndugu zangu. Tuko pamoja. Hivyo ndo Uhuru anaambia anga watu kwa mikutano wakiwa na Ruto. Ama namna gani wenzangu? Tuko pamoja. Uhuru, hatuko pamoja, hatuko ligi moja. Vitu kwa ground tofauti sana. Watu wanaumia. Acha kutuuliza kama tuko pamoja. Tuko pamoja wapi? Makazi tu mnachukua makazi za vijana. Angalia appointment zile mnafanya na unasimama hapo kutuambia tuko pamoja. Wapi? Hatuko pamoja. Hakuna haja ya kumwambia ati tuko pamoja. Wapi mazee? Tuko pamoja wapi ndugu yangu? Ulileleo state house, sisi tumnaleo huku, wazazi wetu wanaumia, wametusomesha hapa na mashida. Alafu hata kazi hautupei. Alafu unashindwa kutuambia tuko pamoja wapi? Acha ufala bana ndugu yangu bana. Ai. Kenya mazee, 75% of the population they are under 40. Na unaenda kuchagua akina Mudi wa Ori 90 years. Jamaa anafaa kwa kipeo uji hapo nje kwake uji. Au ndo wanaenda kwa point hiyo kazi. Mary Wamboi, boy huyu mother hataezi login kwa kompyuta, amepewa kazi nyingine hapo inafaa ku deal na watu wamesoma. Like what kind of a country are we? Unajiuliza, okay, hakuna kitu kizuri kama hii kazi yetu tunafanya ya tracking. Manake unapitia different cities, different towns, sometimes different countries. Unaona vile wanafanya mambo yao. Inyi mmetembea, mmeingia Uganda, mmeenda Tanzania, mmeenda Congo, mmeenda Rwanda. Juzi imebahatika nimefika Kigali, Rwanda. Nikajiangalilia vile system ya hiyo nchi inafanya kazi. Mbako una, you feel so proud. Angalia wananchi wa Rwanda. They are so happy with their government. Kuja hapa kwetu Kenya. Kenya watu wamekasirika. Unajaribu biashara, eka biashara ya kuuza mahindi kwa barabara. Unakuja unashikwa na kanjo, weka kazi ya kuuza mtumba, inakuja ina umelipa barua kila kitu. Ukishamaliza kulipa barua, kuisha wewe. You are dead to them. Wakati hujalipa barua namba, yeah, ukilipa barua, ulipe ile leseni and then mambo yako sawa. Kitu tunataka. Tunataka serikali iwe kama katiba. Si serikali ya watu wawili ama kabila mbili. Moi alitawala, familia ya Kenyatta wametawala. Wawachie kabila zingine. Ama hii nchi haitakuwa Kalenjin Kikuyu. Hii nchi itaharibika. Walipata Barastotol 75. Saa hii iko Barastotol 22. Wameuza ADC, wameuza Kenya Commercial Bank, wanauza National Bank sasa. Wameuza Postal. Wanasaidia sisi na nini? Inchi inapanda nini? Unajenga reli, unawacha reli ingine, unaenda kununua shamba. Na shamba iko ya reli, kutoka Mombasa mpaka Malaba. Kwa nini ununue shamba? Hii kitu haikuwa tabu kwa parliament. Tunapiga kura sababu ya uchungu, atupigi sababu ya ukweli. Kenya Commercial Bank ilikuwa parastatal body. Safaricom ilikuwa parastatal body. Sote siliuziwa nani?
Safaricom inatengeneza 40 billion kutoka kwa nani? Masikini. Wanasema watachagua, tutalipa secondary free. Budget ilifanywa mwezi wa ine. Hii budget ingine tatoka wapi? Kama tuko na deni ya 1.7 trillion. Iyo iko wapi? Parastoton zote zimeuzwa. Hii ingine wanasema watafufua ni gani? Hakuna kitu serikali iko na eh? ABC imeuzwa. Kenya Commercial Bank imeuzwa. National Bank inauzwa. Kitu gani watapakisa kwa hii nchi? Ana sisi tunataka wana opposition ikiingia kwa serikali ama serikali irudi. Kwa nini ungependa kuweka uzito kwa opposition? Change. Change. Mm. Change ni mzuri. Hata Moi alikuwa for 24 years. Hakuna change iliendelea.